Masonjala. Ochieng. Kuongesha mtu lakini Ochieng bado anahangaika nayo. Ni fullback ya kulia lakini ina haha uwanja mzima. Haya kataa kule Ismail. Nafasi nyingine tena. Nafasi kwa Kenya. Kwenda kule na mikona nyingine. Ilikuwa kiambamba kule maridadi sana William Mwangi. Tizama William Mwangi. Alikwenda kujipasia mwenyewe ila kaingia kile Ismail Nusura mpe penalty. Lakini ikawa ni Almanusura. William Mwangi. Huyo hapo. Alikuwa kiambamba kule kweli William Mwangi. Nyota wa Bandari FC. Haya. Inaingizwa kona baraza kuna nafasi nyingine tagonga kichwa kule lakini kwenda kunyaka kule. Ramadhani Ndikumana. Anaweka salama vijana wa Burundi. Hey, huyo nayo. Ah. Shughuli ipo. Kenya mchezo wa mwisho walicheza dhidi ya Sudan. Na wakashinda mabao manne kwa sifuri katika hatua ya makundi. Akiingia kamani Aden Kibeti kifunga hat-trick. Lakini na Kevin Wangaya kiandika bao katika mchezo ule. Kiburuni na mchezo wa mwisho walishinda 3-2 dhidi ya Ethiopia. Kwa ngoma draw. Offside. Kwenda kunaswa. Offside. Lawrence Okoti. Kwenda kunaswa nyota wa Mofa. Ismail. Nyukwizera unatolewa nje huku. Jana kuchungwa sana katika kikosi cha Kenya ni pamoja na Kemi Wanganya ambao ana mabao manne akiwa na assist moja, hali kadhalika na Kisuf wa Burundi naye ana mabao manne assist moja. Betty Andre ana mabao matatu. Wale wachezaji wa kuchungwa sana katika kosi kile kipi pia vile vile yuko Lawrence Okoti. Haya. Anapokonya kule Mario Ochieng. Ochieng Baron kine kwenda kufanya madhambi na yule yule Gongo Tambwe. Gongo Tambwe anakula sana moja na Baron Chieng. Gongo Tambwe. Anakwenda kupiga mpira ule. Omondi. Omondi pasi nzuri kule kwa ndani tena. Omondi. Anaitupa pembeni kule lakini simama vizuri kabisa maridari kule ni Amis Junior Irakoze.